usichokose askari, kwa sababu askari ni Mkenya kama wewe. Lakini yale mambo ambayo yanatakana Kabedo isikigwe, hata mambo ya West Pokot pande hii, hata hapa kulikuwa na shida yetu na hapa Marakwet. Lakini yale mambo ambayo alimaliza hapa Marakwet ni kuongea. Yale maneno ilimaliza sisi na Karamoja ni kuongea. Yale maneno ilimaliza maneno yetu na Waturkana pande ya North ni kuongea. So sinataka watu wa Baringo na county na regional commissioner asikie ya kwamba sisi viongozi tumesema tuongee. Tuongee jameni. Ya mwisho la West Pokot na Kapedo ni Baringo County. Wale watu wanaishi Kapedo ni wa Pokot wenzetu kama sisi hapa Nyarkulia. Na sisi kama viongozi tumesikia kililio yao. Tumesikia sana. Juzi mimi niliongea kwa simu na regional commissioner Mr. Natembea. Na mimi nataka niambie serikali, kwa sababu serikali sisi ndio tulijenga serikali hii, mimi nikiwa mmoja wao, ya kwamba kwa mambo ya Kapedo, kwa mambo ya operation, sinaomba serikali waketi chini na sisi kama viongozi. Wacha waketi chini na sisi, kwa sababu na mimi nataka serikali wajue ya kwamba yale mambo ambayo ilitokana na Kapedo, serikali wachunguze sana incitement kutoka wenzetu wa bunge wa Turkana. Wenzetu wa bunge wa Turkana, kulingana na intelligence yetu kama Wapokot, wanaanza kuleta chechema ama siasa ya 2022. Wengine wao wanataka kuwa governors. Kwa sababu wanataka kuwa governors, wanataka kuonekana kwamba wanaongea yale ambayo mambo ambayo yalete mtazamo mbaya kwa raia, ndio wao waonekane kwamba wao ni pingwa. Mimi naomba wenzetu wa Turkana, wabunge wa Turkana wenzangu, tafadhali sana omba kura yako kwa amani. Wewe utapata governor kwa amani. Uweze pata governor kwa kuchochesha watu wapikane. Na mimi namwambia serikali yetu, sikia sisi kama viongozi, sisi viongozi na sisi ni viongozi wenu. Sinaomba watu wetu wakapendo, hatutawaachia nyinyi nyuma. Tutazidi kuongelesha serikali mpaka wasikie kuongea na wenzetu sisi viongozi na nyinyi wananchi. Kwamba kama umeshindwa na kazi, resign and go home, enda kaa na mama yako. You people are very busy talking about BBI kule juu. Lakini ikifika mambo ya maisha ya Wapokot na Waturkana, you keep quiet. Na muna pretend ya kwamba network ya ndege ni mbaya, amwezi fika Kapedo. Kama mama ya Pokot Nation, nataka ni muombe Matiangi, tafadhali funga virago, tunataka tukuone kwa ndege ukishuka Kapedo. Shuka Kapedo, angalia shida ya Kapedo, siyo kadu wrestling, ni border. Na nataka niombe rais, president wetu wa nchi ya Kenya, Uhuru Kenyatta, ya kwamba jitokeze, ongea kuhusu mambo ya Kapedo. Hatujasikia tu wewe ukiongea. Kwa nini unanyamaza na Wapokoto wanapigwa risasi kwa kichwa? Waturkana wanapigwa risasi na maaskari wa serikali. That will not be the solution. Solution, bwana president, kabla uja retire 2022, solution will be go and define the border of Pokot in Tiati and Turkana in Kapedo. Hiyo ndio solution. Asanteni.